خير النساء البرة التقية ذات الصلاح العفة الحية قد حافظت على الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس تتلو كتاب ربها لا تهجره ذاكرة لربها تستغفره قد جعلت وقرن نصب عين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاربوني كتك كبندي تشيتو خير النساء kipindi ambacho kimeshinda kuwaelezea kimetia bidii kuwafundisha kwa kwa jinsi walivyokuwa wake wa rasul sal llahu wasallam wake wa mitume na akina dada katika dini ya allah subhanahu wataala akhi ukhti fillah leo insha allah tutamzungumzia mojawapo wa wake wa rasul sallallahu alayhi laih wasallam ambaye alikuwa akijulikana kama juwairia radhiyallahu anha jueria anatoka katika kabila ya bani mustalaq na baba yake ambaye alikuwa akijulikana kama harith alikuwa ndiyo kiongozi wa kabila cha bani mustalaq bani mustalaq ilikuwa mojawapo wa makabila ya kiarabu ambaye ilikuwa ikiishi kati Yani katika mji wa madina rasul sallallahu alaihi wasalam alipoifika mji wa madina tulivyosema alipata kabila mbalimbali mbali, alipata dini tofauti kama cha kikristo na pia cha kiyahudi lakini alikaa chini na wao kuandika mkataba jinsi watakavyoishi na amani na jinsi watakavyoshirikiana kuleta amani katika mji wa madina akhawat katika dini aliye kiongozi wa bani mustalaq aliingiwa na ghadhabu na uadui dhid yn yani uh, waislamu wa madina na akapanga kuvita akapanga vita dhidi ya waislamu ambayo ilikuwa katika mwaka wa tano bada lhijra baba yake juairia alipanga hii vita nilivyosema hakupanga ye ya peke yake na bani mustalak bas, bali alileta pia kabila zingine za kiarabu iwaunge ili wapigane against the Muslims at that time akhawat katika dini allah subhanahu wataala alimpa nasr akampa tawfik rasul sallallahu alayhi l wsalam akawashinda vita bani mustalak pamoja na yale kabila ambayo ilikuwa inampiga vita rasul rasu slawasaam hapo hapo waislamu walipokuwa wakirudi uh, baktu madina almunawara mojawapo wa wale ambao walitekwa ndani yake alikuwa ni jueria jueria alikuwa nilivyosema msichana ambaye alikuwa ni the daughter of Uh, zaim ama kiongozi wa bani mustalah so jueria ni msichana wa aina gani ni msichana ambaye alilelewa maisha ya kifahari msichana ambaye ako na nasab na sharaf msichana ambaye hakukuwa yani ni kama msichana mwingine katika kabila ya bani mustalak, Bani alikuwa ni msichana alayhi wa kisharifu rasul w alijua kuwa wanakuja watekwa lakini ndani ya roho ya juwairia alikuwa akiomba sana ili hali alikuwa hajui ni yapi ambayo ya let us picture bint harith saasawa ako, ako miongoni mwa watekwa amekuwa sasa hana hadhi na hana usharifu tena kabila yake ishashindwa hana tena pakwenda hana tena nyumba ile ambayo alikuwa amekizoea usharifu na mali ambayo amezoea leo ye ni mtumwa anaelekea kwa mji wa madina anaelekea kwenda kumwona alaihi wasallam hajui hadhi yake itakuwa vipi ila tu alikuwa akisema mimi nilikuwa na khaufu kidogo lakini rajaa nilikuwa na rejaa yani niko na hope kuwa yule ambaye naenda kwake ambaye alikuwa rasul sallallahu alihi wasalam nilivyokuwa nikisikia alikuwa ni mwanamume ambaye ana rehma sana mwanamume ambaye ni mwadilifu na ni mwanamume ambaye hato ni dhulumu so, alipofika katika msikiti wa rasul sallallahu alayhi alaihi rasul sallallahu llahu alihi alitoa amri kuwa hato wapeana watekwa bali atafanya hiyo kazi asubuhi insha allah kutapo Kucha. jueria, jueria radlah anha anasema usiku ulikuwa mrefu sana maana hakujua atakuwa ni mteka wa nani nani atamnunua na ni wapi atakapokwenda kuishi kama mtumwa ilipokucha asubuhi akhawat katika dini rasul sallallahu alaihi wasalam alifanya jinsi alivyoahidi waislamu atakavyofanya basi kila mtu akapewa fursa ya kutafuta mtumwa ambaye atanunua ilivyoada akhawat katika vita vya ahdi ya rasul salllahu alaihi wasallam wale ambao wametekwa nyara basi wanakuwa ni mali ya waislamu haya mambo hatuna katika enzi yetu ya leo lakini yalikuwa ahdi ya rasul sallah alihi wasalam so wale watumwa walipofika kila mmoja alikwenda kumnunua mtumwa wake na huyu mwanamke ambaye alikuwa anajulikana kama juweria alikuwa ni mjasiri sana na alikuwa mwenye hikma sana alipokuja thabit bin qais kuja kumnunua alimwambia mimi ninayo mali ambayo nitakupa eh? Isi, yani nitakupa hiyo mali basi haitawezekana wewe kuninunua katika lugha ya kiarabu inaitwa almukataba yani mtumwa anapeana pesa ili yeye hura yani anakuwa free so juairia alikuwa hana hiyo mali lakini alisema tu ili asikwende na yule sahaba wa rasul sallallahu alayhi wasallam hapo ndipo jueria aliomba ruhusa ya kumwona rasul sallallahu alaihi wasalam na pindi alipomfika rasul sallallahu alayhi wasalam, wasalam akamwambia wewe ni nasikia kuwa wewe ndo rasulullah sallallahu alayhi wasalam rasul akamwhitikia basi akamwambia mimi nimejitoa uhuru kwa pesa fulani na hiyo pesa mimi sinayo sina hiyo pesa kabisa lakini nimekuja kwako ili unipe nimpate nani nimpe harith bin qais ili aniachilie mimi uhuru rasul salllah alihi wasallam alifikiria hiyo jambo sana akajua kuwa huyu ndiye msichana ambaye alikuwa akijulikana kama bara bint harith kabla uislamu mtoto wa kiongozi wa bani mustalaq akakuwa ni mwenye hikma pia rasul sallallahu llau alihi wasallam maana ni mtoto wa kiongozi mtoto wa kisharifu mtoto ambaye hako sawa na watumwa ambao waliotekwa so rasul sallallahu llahu alaihi wasalam alimwambia mimi nitakupa hiyo ambayo utampatia thabit bin qais na pia mimi nitakuoa je uko radhi juairia hapo ndipo alifurahi sana na kukubali posa ya rasul sallallahu llahu alaihi wasalam akhawat katika dini tena tunamwona rasul sallallahu llahu alaihi wasalam akioa kwa ajili ya hikma ambayo alikuwa nayo kumbuka bani mustalaq ilikuwa ni ni qaum ama tunaweza sema ni kabila ambaye ilikuwa ashadda adawatan lilislam walikuwa ni adui wakubwa wa dini ya kiislamu katika mji wa madina na rasul sallallahu alaihi wasallam wasalam alifikiria kuwa atakapomwaa mtoto wao basi atakuwa ameleta ilaqa nzuri mahusiano mazuri kati ya waislamu na mushrikin min bani almustalak akhawat katika dini ni muhimu sana na kila siku nasema tuyaelewe makusudio ya rasul sallallahu lahu wasallam wasalam kuoa wanake wengi kila mke wa rasul sallallahu llau wasallam wasalam ana historia yake ana kisa yake ana sababu yake ni muhimu sana tuyaelewe ili tuweze kuwa kuambia wale ambao wanatupiga sit, sisi vita katika dini yetu ya kiislamu akhawat katika dini tutachukua mapumziko na pindi tutakaporegea insha allah tutaendelea kumzungumzia mama yetu Juwairia radillahu anha usende mbali karibuni tena katika kipindi chetu cha khairunisaa akhawat katika dini leo tunamzungumzia mama yetu juwairia bin harith msichana ama kitoto cha bani almustarak ambaye ilikuwa miongoni mwa kabila ambazo zilikuwa zinaishi katika mji wa madina ahawat katika dini kabla ya mapumziko niliwaambia kuwa rasul sallallahu alayhi wasalam alimwoa juwairia pindi alipotaka kutolewa pesa zake za kujiweka katika hali ya ya, yani uhuru ama she was setting herself free a so rasul salllau laihi wasalam paid her money and at that same time rasul sallla lwasalam alimoa so tunaona huruma ya rasul tunaona hikma ambaye alikuwa nayo to, we see the love and the care from rasul akhawat katika dini alipo Uh, mwoarasu sl wslam na khabari ikaenea kwa masahaba kuwa rasul sallallahu slal wasalam amemwoa eh, baraka at that time she was called baraka baraka bin harith ambaye alikuwa ni mtoto wa uh, kiongozi wa bani mustalak eh, masahaba waliwatoa huru yani they freed their slaves that they had bought from sala fromrsu slalh wsalam so kila ambaye alikuwa na mtumwa amemnunua kutoka kwa wale watekwa wa bani mustalak kila mtu alimwacha huru fi sabilillah yani imagine you have bought that person ya ama umenunua mali eh, na pesa zako ukakwenda nayo nyumbani ile mali ikufaidi kisha وكاسكيكوا كون امري أما رسول الله عليه وسلم، أمي أم تو ماليك سوا سوا نكما إل المال ينبوه كناو في سبيل الله صدقة في سبيل الله. what would you have done? of course you'd have done what the صحابة of Rasulullah صلى الله عليه وسلم did. they all freed their slaves for the sake of Allah سبحانه وتعالى. دومانا عائشة رضي الله عنها أنا ثما كوا أكثر ولا أعظم nisaa barakatan liqaumiha kanat juairia radillahu nha anasema kuwa mwanamke ambaye alikuwa na baraka zaidi kwa kaumi yake kwa watu wake alikuwa ni juairia maana alipoolewa alipo na rasul sal llah alihi wasallam kaumi yake na watu wake wote walifanywa wali wawe yani they, they were freed at that time akhawat katika dini tunaona kuwa alikuwa anaitwa baraka kisha vipi tena akakuja kuitwa jueria rasul alaihi wasalam haikumpendeza jina lake baraka kabla uislamu basi pindi alipoingia katika dini ya kiislamu rasul sallallahu alaihi wasallam wasalam akampatia jina ya jueria ndo maana mpaka leo tunamkumbuka kama jueria radhiyallahu anha ahawat katika dini tunaambiwa katika kisa ya jueria alikuja babake kuja kumwangalia mtoto wake kuja kulipa mali ambayo waislamu wanayotaka iwe ni mali nam, yani, however how much How, how much it was so that she could, he could free his daughter so akakuja kwa rasul sallallahu llahu alihi wasallam akamwambia mimi nimekuja kumchukua msichana wangu basi rasul wa sallallahu llau wasallam wasalam akamwambia wajua kuwa msichana wako mimi nishamwoa habari hiyo ili mfurahisha maana alikuwa akijua kuwa rasul sallallahu alaihi wasallam wasalam ni mwadilifu na ni mwanamume ambaye anajulikana na huruma na ni mwanamume ambaye alikuwa akijulikana na kupendwa na watu wake wengi viongozi ambao tunao leo hawapendwi na kaumu yake wala hawapendwi hawa na wale watu ambao wanawatawala lakini rasul wa hearts wasalam the muslim alikuwa ni mtu ambao anapendwa na kila mtu so babake alipokuja harith uh, zaim bani mustalak akamwambia yani ndani yake kuna furaha kidogo lakini at the end of the day uh, anamtaka mtoto wake kurudi naye So, Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, why don't we ask Jewaria? What does Jewaria want? If Jewaria wants to go with you, ahlan wa sahlan. If Jewaria wants to stay with me, ahlan sahlan babake akakubali ilo shauri ambao alipewa na rasul sallallahu alaihi wasallam akhawat katika dini jueria aliitwa na kuja mbele ya babake na kuulizwa ni ikhtiari gani ambaye anaye je ataka kwenda na babake ama ataka kukaa na mume wake ambaye alikuwa ni mtume wa mwenyezi mungu rehma na amani ziwe juu yake jueria radillahu anha akasema ana akhtarullah wa rasuluhu mimi nimemchagua allah na mtume wake basi babake aliridhia na kumwacha mtoto wake na kufunga safari pamoja na wale ambao walitekwa yani waliachiliwa uhuru akhawat katika dini baraka amim, radiyallahu anha aliingiza ali baadhi ya wale ambao walikuja nao katika dini ya kiislamu na ikakuwa ni sababu yake kuendelea na ku yani kupewa sifa katika dini ya kiislamu allah subhanahu wataala hakumdhalilisha jueria hakumpa haku, haku ile maisha ya utumwa bali alimpa usharifu zaidi ya sharaf ambayo alikuwa nayo katika kabila yake lazima tuelewe kuwa Juwairia alikuwa ameolewa okay? before before married, married woman Only that she lost her husband so when she was coming to Medina as a prisoner as a prisoner of war, she was already a widow, a woman who had already lost her husband. so stayed with uh, Rasulullah, we can say for the next five years, Uh, before the death of rasul sallallahu alayhi wa sallam mengi ambayo alijifundisha kutoka kwa rasul alayhi wa sallam na tunaambiwa kuwa alihifadhi ama ruya anha kulitoka hadithi saba peke yake kutoka kwa jueria uh, radhiyallahu anha ambaye alipokea kutoka kwa rasul lahu alihi wasalam alijulikana kama mke wa rasul salllahu alihi wasalam ambaye alikuwa na hima ya kutaka kusoma na kujua dini yake ali Yani, alikuwa akisifika na tabia njema alisifika pia na ujasiri alisifika miongoni mwa wake wa rasul salal wasalam akikuwa ni mwanamke mwenye subira akhawati katika dini tunamwona kuwa rasul sla l wasalam tena akiwa na juweria ametumia hikma na ametumia huruma na, ameku, na, ametu, na amekuwa mwadilifu kumwoa katika dini mengi ambayo tumesikia kuhusu juaria anha alikuwa ni mwanamke ambaye ametekwa nyara akaja katika mji ama akaja katika qaum ambaye haielewi vizuri lakini allah subhanahu ta'ala baada yote ambaye amepitia Baada yote dhiki ambaye amepitia allah subhanahu wa ta'ala akampa faraja sisi kama tujifundishe farajasns ivyokua wa mama zetu katika dini akhawat katika dini tunajifundisha kutoka kwa mama yetu juweria ujasiri pindi alipokuja harith bin kais kuja kumnunua kama mtumwa akakuwa ni mwanamke mwenye ujasiri hataki utumwa hataki kujidhalilisha hataki maisha ya utumwa eh? akasimama kidete na kusema kuwa mimi houtanununua lakini nitakupa pesa ili niwe i set myself free kwenda kwa rasul salllahu alihi wasallam kwenda kuongea with the leader of the nation yani youar going to speak to, to, like, its like going to uhuru and talking to uhuru with all the braveness in you akhawat bona sisi akina mama hatuna hii we don't have thiscorae this, uh, this in us. Eh? zetu walikuwa nayo They talked for themselves. They had, they had their opinion. Had they could go and, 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 and share their opinion or, or say it, you know, express themselves. Yeah. So this is what we are learning from our mother. If you if Yani don't don't stoop low. If, if, if you want to go higher, then that's where you belong. You don't belong down there. Okay? So we learn that from Juwaria and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us that strength. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us that braveness, inshallah. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us hikmah and to give fasaha. And to fasaha katika inshallah. Akhawat katika dini. kabisa. Nikutaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu itafuta ya Allah subhanahu wa ta'ala. jinsi alivyotafta مَيَّتُ جُويرِيَةَ نواكي واتي ورسول صلى الله عليه وسلم أَخَواتُكَ كتك جويرية رضي الله عنها أليش مياك بعد يهجر رسول صلى الله عليه وسلم نا أكازيك وطمودية نواكي ورسول صلى الله عليه وسلم في البقية Akha katika dini kwa hayo machache ambao ni nimewaelezea yani, ni leo na nimewa yani nasiha ambayo nimewapatia kwa leo namwomba allah wa ta'ala atujalie ni wenye kuelewa na wenye kufuata insha allah أستودعكم الله الذي لا يضيع وداعيه سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير النساء البرة التقية ذات الصلاح العفة الحية قد حافظت على الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس تتلو كتاب ربها لا تهجره ذاكرة لربها